Yo, mambo vipi watu wangu mazee, kama kawaida DJ Bunduki hapa Ghetto Superstars Entertainment TV. Tuko area na mitaa, pita pita zetu, mtaani hapa hivi. Tumekuja maskani ya nguvu sana, najulikana kama Pubs Spares. Yeah, usio, hapa mazee ukiwa na tuk-tuk yako, ukiwa na motorbike, generator, na usio, kila kitu bana, zote hapa inafanywa mambo kama kawa, alafu tunacheki-cheki mafundi wetu hawa ndo wanatengenezia mambo haya. Leo tumekutana na fundi wa nguvu sana, atakuwa anakuelezea anaitwa nani na ni vipi ana operate namna gani ama vipi mzee ya. That's matter brother. Tupe maneno. Huyu anaitwa Meja. Ehe. Anapatikana hii mtaa Bambu. Bamburi. Na hapa ndio yard ya works. Yes. Mazee, na tuko kuna hii maristoriso za corona brother. Imetuchafulia mpango kingori yani kinoma tena sana. So far so good. Corona imekupeleka namna gani kikazi? Corona imetoboa mfuko brother. Hata si kutoboa mfuko. Imetoboa mpaka hata na shoti ya ndani. Yaani imeingia kabisa, na ngoja sasa kuingia hata ni. Sijui nafikia wapi. Ile kitu tunaomba gava. Ni burungo kama kuna utafiti yake ifanywe faster. Jumazee watu wanaumia. Kama sisi hapa saizi barani ni mwadhiriko tu. Sasa tu tunasikia tena vile kago anadai huko majuu eti kwamba bado kuna kafu inakaa. Sasa hii kafu inakaa tayari umeshachapa boda mambo na boda ration ya kafu. Sasa saizi mtu akitaka kuleta hii kafu nyingine saizi brother, ni gori juu. Tayari saizi mayuth works hakuna. Kuna mayuth wengine ni kampuni zimetingwa. Sisi hapa hakuna works, hata ukicheki tu vile unacheki morio. Hatukaigi hivi. Lakini sasa kidogo unaambiwa brother mambo tu ni kujisanitize. Okay. Malandro duko naye ni ngori tena, ukienda huko mambo na maganji za rent. Huko unataka kudish, you know ma. Ile kitu tunaomba tu gavana moja. Kama ni kusave mwananchi wa kawaida yule mwenye anashughulikia kwa kupigia kura. Haya siku za kura pekee yake ndio wanamnakamu. Oh, mambo mnatolea matops nini, mnatupatia patia mavitu za smarter. Lakini sasa ikishafika na wakati na ugonjwa, sasa ni kutingiwa ndani kwa ndani. Ile kitu tunaomba gava kama ni kutusave. Maganji, kuna maganji hata kama inakuja hiyo ni ile maganji ya msaada. Mulituweka quarantine kitu ya kwanza, tukakaa na census quarantine. Tukakaa quarantine ndio huduma namba. Hizi ma quarantine size imekuja kama design size, hii ni normal hii. Hiyo ile design vile mko mmeleta na huduma namba na census. Mkae tu kwa ile committee ya ma experts upande wa finance. At least mtutupie kitu. Juu ni ngori kutuambia kweli ati tuingie kejani na tuna kitu. Kuna works. Wewe kagwe. Hebu imagine. Wewe umeenda kwako kwa yani wewe sasa. Mimi sasa hata ukicheki design vile niko. Unategea saa moja niingie kejani. Angalia hata pori yenyewe. Hakuna kitu, hata sijui ni nini. Na kenga. Niko tu design hii, brother. Nikitaka tuende quarantine, mtupatika kitu. Usituweke kwa nyumba, tuende tukule keja. Unaenda kule hakuna maganji, hakuna do ya kudish. Landlord naye ndio anataka. Landlord naye ndio anataka do, si kwako. Ile kitu mdumu, kaeni mbonge na landlord. Mturesti upande hiyo. Alafu muangalie time ya curfew pia naye. Juu, hii time ya curfew inakuja ni saa moja. Saa moja, imagine. Mtu labda uko tao. Labda sasa mimi na hii kazi yangu inafika labda natengeneza ka bike moja kapanja kama inipita dakika kidogo. Labda nipatie chwani. Inakuwa ni ngori. Inabidi umetema hiyo works uko napiga, umekimbia kejani. Kejani umekimbia ghetto huko, hakuna kitu, inabidi umedozi unenge. Na dijanu cha dozi unenge kesho yake tena kuiraukia. Hivyo hakuna works. Ni mtu save tu. Ni mtu tunalia tu hivyo. Ya, okay.